Hivyo mnasikia kutoka hapa Maragua, wale viongozi mnaenda kuongea mambo ya 2032 na mambo ya ujinga ya 2027. Hii ni wakati ya kazi, hapana wakati ya siasa. Tumekubaliana? Na mimi ningetaka nikiwa hapa mlimani, nikiwa kiongozi wenu, ni hatadhari vijana wetu wasijaribu kugawanya hii jamii. Hii jamii imefaulu kwa siasa yetu kwa kuongea sauti moja. Na ndio tulimchagua William Ruto rais wetu 2022 tukiwa kitu kimoja.